Mimi kwa majina naitwa Patrick John Asenga. Nilikuwa mweka hazina wa Chadema kanda ya Pwani, lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa Chadema jimbo la Segerea. Nafikiri mmeona kichoko kinaendelea kwenye mitandao. Kuna taharuki ilizuka jana kwenye akaunti yangu, ambao ndo watu wengi wameona ujumbe ulikuwa unasambaa. Nachotaka kuwathibitishia kwamba kwanza maamuzi yangu niliyoyachukua ya kuhama chama yako pale pale, na hakuna mtu wa kunirudisha nyuma kwenye uamuzi huo, kwa sababu niliamua nikiwa na akili timamu na niliamua nikiwa najua ninachokifanya. Sawa sawa. Kwa hiyo hizo taarifa zilikuwa zinasambaa kwamba mimi nimeonekana nataka kwenda kuomba radhi au nataka kufanya nini, sio taarifa za kweli. Akaunti yangu imekuwa hacked. Mnafahamu? Hiyo akaunti kama mnavyoona ni kweli ni ya kwangu. Lakini kama mnavyofahamu sisi viongozi wakati mwingine hizi akaunti tunaweza kuwa tumewapa vijana waziendeshe. Sasa kuna muda unaweza kuwa umechelewa kuja kubadilisha password. Kwa hiyo wanaweza wakatumika vibaya kufanya jambo hilo. Na ndio ninachoamini. Kwa hiyo chochote mtakachokuwa mnakiona pale kwenye akaunti hiyo kwa muda huu kwa sasa hivi sio ya kwangu. Sio ya kwangu, na ndio maana nimekanusha kwa njia nyingi tu ambazo nimefanya hivyo tangu asubuhi. Na rudia msimamo wangu. Niliondoka Chadema nikiwa najitambua, nikiwa na akili timamu, sikushawishiwa na mtu yoyote. Na huo ndio msimamo wangu mpaka sasa. Na nilisema kwamba nitatangaza hivi karibuni nitajiunga na jukwaa gani kuendelea na siasa, kwa sababu mimi bado ni kijana. Kwa hiyo hilo bado liko hivyo. Hilo bado liko hivyo. Niendelee tu kutoa rai na kusisitiza kwamba hicho ambacho mmekiona asubuhi kikitrendi tangu jana sio mimi nimeandika. Kama nilivyokwishaeleza kwamba hiyo akaunti imekuwa hacked, na ndicho ambacho hao wenye nia mbaya au wenye makusudi yao wanaoyajua wanafanya hivyo kwa malengo wanaoyafahamu. Asenga, una juhudi zozote za kufanya kwa ajili ya kurudisha akaunti yako ili basi isiendelee kuleta taharuki? Jitihada hizo naendelea kuchukua jitihada za kurejesha hiyo akaunti, na tayari tumeshairipoti. Kwa hiyo zitaendelea. Ikitokea zimeshindikana, basi nitafahamisha umma kwamba akaunti yangu nyingine nitakayokuwa nimefungua ni ipi. Lakini mpaka dakika hii sina akaunti yoyote Twitter. Hilo naomba lieleweke hivyo, kwa maana Twitter zamani iliitwa Twitter, siku hizi mtandao wa X. Kwa hiyo sina akaunti Twitter. Narudia tena, hiyo ambayo mmeona ni kwa sababu ya akaunti yangu imekuwa hacked. Sasa ambao wameichukua ndo wanafanya hayo ambayo mnaona yanaendelea. Wanaweza wakafanya mengi zaidi, lakini naomba itambulike kwamba hiyo akaunti kwa dakika hii haiko kwangu, iko kwa hawa ambao wanafanya hayo wanaoyafanya kwa malengo yao, wakifikiri labda wanaweza kunirudisha msimamo wangu au kubadilisha msimamo wangu. Narudia, msimamo wangu uko pale pale, haubadilishwi na mtu yoyote. Na hivi karibuni nitatangaza jukwaa rasmi ambalo nitajiunga kwa ajili ya kuendelea na siasa. Nilisema juzi nikasema mimi bado ni kijana. Kwa hiyo tutaendelea na mapambano. Mapambano yako pale pale. Nawashukuru sana. Tumeona baadhi ya ambao walikuwa nao kwenye chama wakajitoa kwenye chama, na leo hii jioni hivi tuliwaona katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip wakikaribishwa katika chama cha Chauma. Huenda na wewe ukafuata nyayo za viongozi wenzako kwenda katika jukwaa la Chauma kuendelea na siasa, na kama ulivyosema wewe ni kijana? Hilo nisiwawahishe sana. Hilo tukutane Jumatano. Mambo ambayo yametangazwa na hawa viongozi ambao mmewaona wamejiunga na ambao tayari wameshatangazwa na wengine wameshakuwa viongozi wakubwa wa Chauma. Kwa hiyo tukutane Jumatano, tutaendelea, mtapata stories zingine nyingi zaidi. Kwa hiyo vuteni subira, Jumatano hatima yangu itajulikana. Tunapomaliza mazungumzo yetu, Asenga, kwa haraka hapa, ulipopata tu taarifa kwamba akaunti yako ya Twitter imeandika kile kilichoandikwa pale, ulifikiria nini kwa haraka na ulikuwa katika hali gani? Nimepatwa tu na mshtuko wa kawaida ambao nilikuwa na utarajia, lakini baada ya kuwa akaunti yangu mimi mwenyewe nilijaribisha kuifuatilia nikawa sioni akaunti yangu. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema nilitarajia hicho kitatokea baada ya kuona kwamba akaunti yangu imekuwa hacked. Kwa hiyo nilijua tu wahuni watakuwa wamechukua hiyo akaunti na watakuwa na andika chochote wanachokiona kwenye hiyo akaunti. Na kuna ambao unawahisi kwamba labda wamefanya?
Wapo ambao nawahisi na wakibainika nitachukua hatua za kisheria. Hilo nitachukua hatua za kisheria. Hatutawaacha endapo nikijiridhisha. Kwa hiyo naendelea na uchunguzi wangu binafsi na nitatoa taarifa kwa vyombo vya kisheria. Nitatoa taarifa wachukuliwe hatua hao ambao huenda na wahisi. Kwa hiyo nitachukua hatua vile vile. So, unawaambiaje wale ambao wengine walicomment kwamba Asenga anatafuta kiki na yeye mwenyewe ndo amehusika kwenye kuandika hilo? Unawaambia nini? Wasikilize kwanza hiki ambacho ninachokisema hapa. Hiki ninachothibitisha, ndio maana nimesema akaunti yangu imekuwa hacked. Sina sababu ya kutafuta kiki kwa staili hiyo. Hiyo sina hiyo sababu. Kwa hiyo sina hiyo sababu. Wahuni ndo wamecheza na hiyo akaunti kwa malengo wanayoyajua wao, na ndio maana nikajitokeza mapema sana kukanusha, ili kwa sana fahamu wanaweza bado wakatuma jumbe zingine za ajabu ajabu. Nimetaka tu kuijulisha jamii kutambua kwamba chochote mtakachoona kinatokea kwenye akaunti hizo, mfahamu kwamba sihusiki nacho. Ni hao ambao wameichukua hiyo akaunti wanaweza wakaendelea na hayo mambo. Mimi napigana kuhakikisha tu kwamba nitairejesha akaunti yangu, na mara nitakapoirejesha nitatoa taarifa kwa umma.